إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوان سيماهم في وجوههم من أثر السجود زانغو إسلام بعد يكم حمدي الله سبحانه وتعالى nakumtakia rehma na amani kiongozi wetu mwalimu wetu kipenzi wetu bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia kuhusiana na al-khulafa'ur rashidin au al-khulafa'ur rashidun, makhalifa waongofu. Tumeamua kuzungumza hii mada kutokana na umuhimu wake na umuhimu wa sisi Waislamu kuweza kuwafahamu makhalifa waongofu na umuhimu wao katika dini ya Kiislamu na mchango wao walioutoa katika dini ya Kiislamu mpaka mimi na wewe leo tukawa ni Waislamu. Ni muhimu kwa kila Muislamu kuelewa tarehe hii, historia hii na kuwafahamu waliochangia kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hadi mimi na wewe leo tukawa tumepata hidayah ya kuwa sisi ni Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, makhalifa waongofu ni miongoni mwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na ndio Waislamu wa mwanzo kabisa kuupokea na kuuhami Uislamu. Makhalifa waongofu ndio kikosi kazi cha mtume sallallahu alayhi wasallam ambacho kilinusuru, kilimnusuru mtume sallallahu alaihi wasallam na kunusuru Uislamu wakati ambao ulikuwa umezongwa wakati wa matatizo. Makhalifa waongofu ndio walionusuru Uislamu baada ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao watu wengi walidhania kwamba baada ya kufa mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu nao utatoweka, lakini hawa makhalifa waongofu walisimama na wakafuata nyayo za mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaendeleza Uislamu hadi leo. Waislamu duniani tuko zaidi ya bilioni, ni kwa sababu ya juhudi ambazo walizifanya wao. Makhalifa waongofu ndio waliotoa mali zao, muda wao, nafsi zao, familia zao kwa ajili ya kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni bwana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, katika aya niliyoisoma mwanzo, anasema Muhammadun Rasulullah. Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina ma'ahu, na wale ambao wako pamoja na Muhammad. Mufasiruna wote bil ijma' wanasema waliokuwa pamoja na Muhammad ni masahaba zake, wakiongozwa na makhalifa waongofu. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffar, ni wana msimamo thabiti kwa makafiri. Ruhama'un bainahum, wao kwa wao wanaoneana huruma. Utawaona wakisujudu pamoja, wakirukuu pamoja, wakitafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Alama zao zipo katika sura zao kutokana na athari ya kusujudu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia kizazi bora kabisa kutokea katika ulimwengu huu ambao ni masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno tunayasoma ndani ya Qur'an, ndugu zangu wa Islamu.
Tunapozungumzia makhalifa waongofu, al-khulafa'u ar-rashidun, tunazungumzia Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Hawa ndio makhalifa waongofu. Na nafasi ya ukhalifa uongofu hawakujipa wao, wamepewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu akiwa yuko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa iliyopokewa na Al-Irbad ibn Saria anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu man yaish minkum, hakika yule ambaye ataishi miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi. Wakati huo Mtume anasema mkishaona tofauti nyingi, faalaikum bisunnati, basi shikamaneni na sunna zangu, wa sunnat al-khulafa al-mahdiyin ar-rashidin min ba'di, na mshikamane na sunna na za makhalifa waongofu baada yangu mimi. Haya maneno anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Anaambia Waislamu, mimi nikiondoka zitatokea tofauti nyingi. Mtahitaji kujua mambo mbalimbali ya dini. Basi rudini katika sunna zangu. Lakini rudini katika sunna za makhalifa waongofu watakaokuja baada yangu mimi. Kwa hiyo umma wote wa Kiislamu umekubaliana kwamba makhalifa waongofu ni Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radhiyallahu anhu, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni hadithi sahihi. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tunaamini kwamba familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake, makhalifa waongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mihimili katika mihimili ya dini. Na katika Uislamu kuna mihimili mikubwa mitatu. Mhimili wa kwanza ni Qur'an, mhimili wa pili ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muhimili wa tatu ni ijmaa, wanapokubaliana Waislamu wote katika jambo. Hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na makhulafa ar-rashidun wanaingia katika muhimili wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi tuliyoizungumza. Hii ni mihimili ya dini ya Kiislamu. Na ukiivunja muhimili mmoja katika huu, unakusudia kuvunja Uislamu. Kwa hiyo Waislamu tuelewe kwamba tuna Qur'an, tuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndani ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna sunna za makhalifa waongofu. Hiyo ndio mihimili ya dini tukufu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kwa muda mfupi kuwazungumzia makhulafa ar-rashidun wote na fadhila zao. Tutazungumza kwa uchache fadhila za Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar radhiyallahu anhu ndio mwanamme wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu kwamba wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Bi Khadija radhiyallahu anha. Lakini katika watu wazima mwanamme alikuwa ni Mtume sallallahu, alikuwa ni Abu Bakar radhiyallahu anhu, na ambaye alikuwa ni rafiki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hata kabla hajapewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia kuhusu Uislamu hakuwa na kigugumizi. Akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sikuwahi kumlingania mtu isipokuwa alitaka nimpe muda wa kufikiria, isipokuwa Abu Bakar. Hakuhitaji muda. Lam yakun lahu kabwa, hakuwa na kigugumizi. Nilipomwambia alitamka pale pale kwamba nashuhudia kwamba hapana Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na wewe ni mtume wake. Na baada ya kuslimu Saidina Abu Bakar alikuwa ni mfanyabiashara, ni mtu mwenye nafasi yake,
akachukua dhima na himma ya kueneza dini, kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaanza kufanya da'wa, fanya biashara, lakini anatoa muda wake wa kufanya da'wa, kwa sababu anajua wao ni madhaifu, na akawa anawalenga watu wenye nguvu katika jamii ya watu wa Makka. Ndugu zangu, Saidina Abu Bakar alifanikiwa kuwaingiza katika Uislamu masohaba watano wakubwa katika masohaba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo. Miongoni mwa masohaba hao ambao aliwaingiza katika Uislamu ni Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan amesilimishwa na Saidina Abu Bakar. Zubair ibn al-Awwam, Talha ibn Ubaidullah, Saad ibn Abi Waqas, Abdurrahman ibn Auf, masahaba wakubwa watano wote waliingizwa katika Uislamu siku hiyo hiyo aliyosilimu Abu Bakar, ndio siku aliwaingiza ndugu zake hawa katika Uislamu. Ndio maana kuna athar ambayo maktua inatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inasema la uzina imanu Abi Bakar bi iman ahli al-ard la rujiha bihim, kama itawekwa imani ya Abu Bakar katika kisahani cha mizani na ikawekwa imani ya umma mzima wa Kiislamu katika upande mwingine wa mizani, basi imani ya Abu Bakar itakuwa nzito kuliko watu wote. Subhanallah, unaweza kuona kitu cha ajabu duniani. Lakini jambo hilo linafafanuliwa na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, inna dalu ala alkhairi kafaili, yeyote yule atakimuonyesha mtu khairi akaifanya anapata thawabu za yule aloifanya bila yule kupunguziwa thawabu ya aina yoyote. Sasa Abu Bakar kwa kuwaingiza watu hawa watano muhimu katika Uislamu, hawa nao waliingiza mamia ya watu katika Uislamu, thawabu zote zile zinarudi kwa Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Na ndio maana ikasemwa kwamba imani ya Abu Bakar ni nzito kuliko imani ya umma, kwa sababu ndio mtu wa kwanza kufanya da'wa ya kuwaingiza watu katika Uislamu baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, sio hivyo tu. Saidina Abu Bakar ametajwa ndani ya Qur'an, na hii ni kwa makubaliano ya wanachuoni wote wa tafsiri. Ametajwa wazi wazi ndani ya Qur'an. Tunafahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akihama wakati wa matatizo kutoka Makka kwenda Madina, alimchukua Abu Bakar kama ndio sahibu wake katika safari ile. Alimchagua maalum kabisa. Na walivyokuwa wamejificha katika lile pango wanatafutwa na washirikina, Abu Bakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, lau anna ahadahum, lau mmoja ya hawa washirikina, nadhara tahta qadamaihi, akiangalia tu chini ya miguu yake hivi, la absarana, tumeshaonekana, tumeshakamatwa. Yani walifika mpaka pale ambapo wamejificha. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma dhannuka ya Aba Bakar bithnain, unadhaniaje ya Abu Bakar kwa watu wawili, Allahu thalithuhuma, watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, je hawa wanaweza wakakamatwa, je hawa wanaweza wakaonekana kwa watu wawili ambao watatu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni miza kubwa kwa Saidina Abu Bakar kwamba yuko yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah yuko pamoja nao katika jambo hilo. Na hii ndugu zangu imerekodiwa katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, illa tansuruhu, kama hamtamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqad nasarahu Allahu, Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru, idh akhrajahu alladhina kafaru, walipomtoa wale washirikina waliokuwa wamekufuru, thaniya ithnain, walipokuwa wako wawili tu, idh huma fil ghar, walipokuwa wako pangoni, idh yaqulu li sahibihi, pale mmoja wao akimwambia mwenzake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Aya hii imeteremka kwa Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha nafasi ya Abu Bakar kama kiongozi wa umma wa Kiislamu. Lakini leo ndugu zangu Waislamu, kuna watu wamejitokeza ambao wanamuonyesha Abu Bakar kama ni tapeli la kisiasa lenye kutafuta uongozi, ambalo ni dhalim, liliodhulumu haki zote za Waislamu, na ambaye amertadi hata kabla ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
wako watu wanazungumza maneno mazito kama hayo, na clip nyingi zimeenea katika simu zetu za mkononi. Ndugu zangu Waislamu, Abu Bakar ni mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye amemwozesha binti yake Bi Aisha radhiyallahu anha. Ana nasab, ana undugu wa nasaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hivyo tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza zaidi ya mara moja kwamba anampenda Aisha na anampenda baba yake. Katika hadithi ya Amr ibn al-As radhiyallahu anhu anasema, ilienda nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia, ayu nas ahabu ilaika ya Rasul Allah, katika watu ni nani ambaye anapendeza sana kwako, unampenda nani katika watu? Qala Aisha, akasema, katika watu wote nampenda mke wangu Aisha. Aqsudu min ar-rijal, akasema, nakusudia katika wanaume, akasema, abuha, nampenda baba yake. Thumma man, thumma Umar, kaendelea kutaja majina ya watu. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anadhihirisha mapenzi yake makubwa aliyokuwa nayo kwa rafiki yake ambaye ni Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, si hivyo tu, wakati wa mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita Waislamu msikitini akiwa afya yake si njema, na akawahutubia na akasema, inna Allaha khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'inda. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amemchagulisha mja wake baina ya dunia na baina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakhtara dhalika al-'abdu ma 'inda Allah. Yule mja akachagua kilichopo kwa Mwenyezi Mungu kuliko dunia. Wakati anazungumza haya maneno, baka Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Akaanza kulia Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Masahaba wakamshangaa analia nini? Wakawa kama vile wamekereka kwamba Abu Bakar analia nini? Mtume anazungumzia mifano. Lakini Abu Bakar alikwenda mbali zaidi kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaaga. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona watu kama vile wamekereka na kulia kwa Abu Bakar, akawageukia na akawaambia, inna man amanna an-nasu alayya, eleeni nyinyi Waislamu, hakika katika watu wenye fadhila kubwa juu yangu, fi suhbatihi, katika urafiki wake, wa malihi, na mali yake, Aba Bakr, ni huyu Abu Bakr ambaye mnamwangalia sasa hivi. Walakin walau kuntu muttakhidha khalilan ghaira rabbi latakhadhtu Aba Bakr khalilan, na kama ningekuwa na uwezo wa kumfanya msiri wangu zaidi ya Mwenyezi Mungu, wa karibu yangu zaidi, basi ningemfanya Abu Bakr. Walakin uhwatu fil Islam wa mawadda, lakini ni undugu tu wa Kiislamu na mapenzi yaliokuwa baina yetu. La ala la yabqina fil masjid baban illa sudda illa baba Abi Bakr, eleweni ya kwamba milango yote inaelekea msikitini ifungwe isipokuwa mlango wa Abu Bakr peke yake ubaki kuwa wazi. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika maradhi ya mauti yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozidiwa zaidi mpaka akawa hawezi kwenda msikitini kuswali, akaamrisha Abu Bakar radhiyallahu anhu aswalishe watu. Amara Rasulu sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar an yusalli bin nasi fi maradhi fakana yusalli bihim. Aliamrisha Abu Bakar ndio aongoze watu katika swala, na Abu Bakar akawa anaongoza katika swala. Na Urwa ibn Zubair anasema, kuna wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata nafuu kidogo. Nyumba yake ilikuwa iko pembezoni mwa msikiti, inaungana na msikiti. Akitoka tu manake anatokezea mbele ya msikiti, kama mlango wa mbele wa msikiti. Alivotokezea, Abu Bakar akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume akamwonyeshia kwamba endelea kuswali. Alirudi nyuma kidogo, akamwambia endelea. Mtume akaenda pembeni ya Abu Bakar akakaa, akawa anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, sauti yake ndogo kwa sababu ya maradhi, lakini Abu Bakar ndio ana toa takbira za kuhama kutoka katika rakaa kuwafahamisha Waislamu walioku nyuma. Na hiyo ndio ilikuwa swala yake ya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye aliswali pamoja na rafiki yake kipenzi Abu Bakar katika msikiti wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, ilikuwa ni tukio zito sana kwa Waislamu. Zito sana. Hakuna aliyokuwa ameamini. Umar alitoa upanga
Na kusema yote atakayesema Muhammad amefariki na mkata kichwa chake, Muhammad ameenda kama alivyoenda Musa kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchukua maagizo na atarudi, hii ndio ilikuwa imani ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Abu Bakar alivyokuja moja kwa moja aliingia katika chumba cha binti yake na chumba cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelazwa na akasema bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayita, na apa natoa fidia baba yangu na mama yangu, uko mwema ukiwa hai na uko mwema hali ya kuwa ni maiti. Walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, la yudhiquka Allahu al-mautataini abadan, Mwenyezi Mungu asikuonjeshe vifo viwili hata siku moja. Thumma kharaja faqal, kisha akatoka kwa Waislamu na akawaambia ayyuhal halif ala rislik, ewe unayapa tulia. Anamwambia Umar, manake Umar alikuwa anaapa kwamba atamuua atakayesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Ayyuhal halif ala rislik, ewe unayapa tulia. Falamma takallama Abu Bakar jalasa Umar, alipoanza kuongea Abu Bakar Umar akakaa chini. Fahamida Allah, akamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa athna alayh, na akamshukuru tena Mwenyezi Mungu. Wa qal, akasema ala man kana ya'budu Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam fa inna Muhammadan qad mat, eleweni ndugu zangu, yule aliyekuwa kimwabudu Muhammad hakika Muhammad amefariki. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, na anayeabudu Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu yuhai na hafi. Na akawasomea innaka mayitun wa innaka mayitun wa innahum mayitun, hii ni aya, hakika wewe utakufa na hakika na wao vile vile watakufa. Wa ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita kabla yake mitume. Afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum, je akifa au akiwawa ndio mtarudi kinyume nyume, mtaanza kurtadi? Aya hizi anazisoma Umar anasema kama kwamba ndio zinateremka siku ile ile, alizisahau kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku moja atakuja kufa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bidhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد, ndugu Islam, tumeshuhudia hivi karibuni katika mitandao ya kijamii clip nyingi zikitoka kidogo kidogo zikiwakashifu hawa viongozi wakubwa wa umma wa Kiislamu. Zipo wazi, wanazungumza wazi kabisa kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu alifanya khiana kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alimdhulumu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alinyanyasa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliamrisha watu waende wakaipige familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi cha Bi Fatima ujauzito wake kuanguka kwa maelekezo ya Saidina Abu Bakar. Watu wanazungumza kwamba walichokuwa wanakitaka Abu Bakar na kundi lake na genge lake lilikuwa ni uongozi na kupora uongozi kutoka kwa Waislamu. Haya maneno, ndugu zangu, yanaenea katika jamii, na haya maneno yanavunja dini ya Kiislamu, kwa sababu hawa viongozi hawa ndio ambao wamekuwa baina yetu sisi na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumepokea kutoka kwao Qur'ani, kitabu cha Qur'ani, nakala ya mwanzo ya Qur'ani ilihifadhiwa katika nyumba ya Umar ibn al-Khattab. Na hata Umar anaondoka alimwachia usia binti yake Hafsa atunze nakala ya mwanzo kabisa ya Qur'an. Leo hawa watu wote wanaonekana ni matapeli, wahuni, majangili. Hii haikubaliki, ndugu zangu. Haikubaliki, ni lazima tuzungumze. Ni lazima tuweke wazi kwamba kama Waislamu hatukubali kuona watu kama hawa wanachafuliwa. Hili ni kosa kubwa. Tunawaomba viongozi wetu wa dini walikemee hili kwa kuambia hao waache kuwakashifu maswahaba, kwa sababu wakiwakashifu sisi tutazungumza, hakuna anaweza kutuzuia, tunatetea dini yetu. Kama unamtukana swahaba, kamtukanie chumbani kwako, sio kwenye clip, sio hadharani. Kaa chumbani kwako na mke wako, mtukane swahaba unavyotaka, unaruhusiwa. Lakini ukitoka nje ukaanza kuvunja mihimili ya dini ya Kiislamu, hatutonyamaza, tutasema kwamba umekosea.
na tutaweka bayana ulichokikosea. Na hii haipelekei katika kuvunja amani, bali inapelekea katika kujenga amani. Kama tutaacha vitu hivi viendelee, ndivyo vinavyopelekea chokochoko. Haikuwa utamaduni wa nchi yetu hakukuwa na kutukano kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nyinyi mnafahamu misikiti mingi iliyopo hapa Tanzania imeandikwa majina ya maswahaba wanne. Utakuta pale imeandikwa Abubakar, pale imeandikwa Umar, pale imeandikwa Uthman, pale imeandikwa Ali. Hutuba zetu za Aljumaa kabla tujamalizia ni lazima tuwatake radhi hawa maswahaba wanne. Leo wanatukanwa, wanakashifiwa, wanaonekana matapeli wa kisiasa, ni genge la watu wahuni. Hii haiwezi kukubalika, ndugu zangu Waislamu, haiwezi kukubalika. Wanao wakashifu maswahaba wafanye wakashifu huko kwenye vyumba vyao wanavyoishi, wasitoe hadharani. Wakitoa hadharani, sisi lazima tutajibu, tutaeleza bayana, na tutasema, na tutawataja. Ikibidi kuwataja, tutawataja. Kwa ndugu zangu, hotuba hii ilikuwa inazungumzia fadhila za maswahaba, lakini imeelezea jinsi gani ambavyo sisi kama Waislamu tunatakiwa tujifundishe kuwaelewa watu hawa. Ukiwafahamu maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna propaganda inaweza ikaingia ukaikubali kwamba hii ni propaganda ya kweli, kwa sababu utakuwa umewaelewa vizuri maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikata yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. اللهم ارضى عن خلفاء رسول الله صلى الله عليه وسلم منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن البقية المبشرة بالجنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.